Senior Dave TV. Hey, Google. Yes. Hey, hello. Hello. Ah, Mr. Duarte. Hey. Umefika? Yeah, nimefika. Uko wapi? Niko hapa ni sijui mko wapi, maybe you mko direction gani? Ah, oh, nimekuona baba. Hebu fanya hivi, rudi tu nyuma kidogo. Uingie na pande yako ya light. Oh, pande yangu ya right? Eh, kuja hivyo unakuja. Hizi zinakwama za nini? Eh, kuja. Wewe unaenda wapi na simu? Kuja hapa. Sawa, nakuja. Haya. Hala nimekuona. Sawa. Ah. Oh, yowi. Kudia muna wanga na ye watu huku. Ya, hey, anafanya kazi gani sasa aswa? Uyuh. Uyuh, mimi nampeaka tu kazi. Eh. Eh. Ya nini? Hile inapatikana. Eh. Eh. Ni mtu wako wa mkono? Eh, mtu tunasaidiana na ye. Wewe, bwana unajibwekisi hapa? Wewe? Unabweka aje hapa kwa umefanya kifiki hapa. What is this? Mkubu, naona aje. Sikefika hizo nini ya sikutoroka. Kama hizi... Wabia kuna kazi wewe. Ah, hi. Umefika? Umefika? Eh. Ah, umefanya vizuri. Kuna nini? Ah, mambo iko sawa. Eh. Na wewe? Mimi niko salama. Biashara iko aje huko? Biashara huko ni mzuri lakini umenikatizia. Nilikuwa bado na customer na shughulikia kidogo. Aha. Eh. Oh, na mimi nimekuita. Hawa watu wako na kazi wanataka tuwafanyie. Eh. Si unajua kawaida yangu kinitia kazi. Wewe hata ndio nakupenda. Ndio unafurahi unachangamka. Kazi. Sasa ile kazi nataka. Wacha tuongee. Taongea. Kwani kuna shida? Hakuna shida. Kazi mzuri. Oh. Yes, Mr. Duarte. Wewe ndio unafanyanga ujinga hapa, si ndio? Wewe ndio Duarte, si ndio? Ha? Unajua huyu mzee? Huyu mzee. Wewe ndio Duarte. Mimi namjua huyu na simu. Wapi simu yako? Hapa kwa mfuko. Kuna nini? Wewe kamande unaniita kazi, alafu ni nini naendelea? Wewe kaa hapa chini. Nani mrizika hapa? Enda hapa chini. Hapa unafanyanga kazi gani? Unafanyanga kazi gani hapa? Nikipa shimo nikipewa kazi na chimba shimo la nibaya. Weka mandee, nini mbaya? Wacha mchezo, hapa kuna mchezo, kaa hapa chini. Wapu utuambie nini, unafanyanga nini hapa? Mimi kazi yangu ni kuchimba. Kuchimba, ukichimbia nini? Nikipewa kazi nini? Ukichimbia nini? Wewe, nachipata, enda hapa. Kazi ndio mnafanyanga. Mimi nilipewa kazi. Nilipewa kazi. Kazi ya nini? Ya kuchimba. Ukichimbia nini? Wakifanyia nini? Sasa unajua mimi nikiambiwa nichimbe na chimba, hata hii shamba yote hii ni yetu, mtu akinitia kazi. Ni kuchimba. Nyinyi ndio mnabari watu kwa hii shamba lenu, si ndio? Hapana, hapa hakuna mtu. Hii shamba mmedunia kaburi, si ndio? Maybe huyu awaeleze. Wacha kunini hivyo. Wacha kuongea hivyo. Yeye ndio ukweli. Wewe wacha kunini hivyo. Yeye ndio ukweli. Ofisa, hiyo ndio ukweli. Ongea. Yeye ndio ukweli. Mimi kazi yangu ni kuchimba, sijui kazi. Ukichimbia nini? Swali ni ananiambia aidha anachimbia kuna kitu anataka kupanda hivyo. Unachimbaga futi ngapi? Sasa unajua ni kulingana na vile yanasema. Wewe unachimbanga futi ngapi? Wewe unaniitia nini ni, unaniitia kazi na nini? Askari, unaniitia. Unachimba futi ngapi? Hiyo kazi nina. Wacha ongea. Ni unachimbanga futi ngapi? Futi nachimba tu yenye anasema. Ngapi unachimbanga ngapi ndio nakuuliza. Si ni mahali tu najua mimi sina tape mesh ya kupima na chimba tu ananiambia. Kitu kama approximately futi ngapi? Futi kama tano hivi. Futi kama tano kwenda chini. Hiyo hiyo inaweza wekwa nini? Nini inaweza pandwa hapo? Wewe ukifikiria nini naweza panda hapo futi 4 kwenda chini? Futi 4. Unaweza panda mahindi me? Unajua mimi ni huyu. Unaweza panda mahindi me? Mahindi hapana uwezi panda. Hapo wanapandanga nini ndizi? Maybe uulize. Wanapandanga ndizi? Sasa umewahi enda anga hapo ujiulize na chimbanga na sionangi kitu inatokanga. Wewe hata wewe uko hapo. Tuambie umefanya hii kazi kwa nini? Mimi sijafanya kazi afisa mimi sijafanya kazi. Unalipwanga pesa ngapi? Hiyo si nipe si kazi. Wewe. Hiyo ni kazi lakini sasa hiyo nyingine anasema mimi sijui. Mzee unaongea unataka kazi aje? Umzee amenitoa kwa biashara yangu. Hii hatufanyi. Huyu mzee huyu unatuuliza. Hapana. Amufanyangi hiyo kazi tena? Mimi hapana mimi sifanyi kazi. Kwani unatubeba ufala aje? Unatubeba ufala aje mzee? Mzee mbona unatubeba ufala hapa? Hakuna kitu. Mbona unatubeba ufala? Hakuna.
Utaongea hapa mzee? Hakuna. Unatubeba, unaona unatubeba ufala. Nini naongea? Naongea, naongea. Naongea. Sawa, mkondoka hapo. Unataka kuharibu timu za yenyewe, buzia mzee. Kuchaisai. Uliza hii jamaa. Wewe utatuambia unafanyanga kazi gani? Mimi kazi napewa kazi tu. Piga magoti chini hapa. Wewe piga magoti chini hapa haraka. Piga magoti chini. Wewe kuja hapa mzee. Piga magoti chini, wewe kuja hapa. Kuna mchezo yenyewe mnu. Wewe unaona wewe hii bag shika huko. Hii bag ndio hatujui mnabebea nini. Pita huko haraka. Konga na ufala. Wewe pigeni magoti chini huko. Piga magoti chini hapo. Wewe ndio mwanzo wa kila kitu. Wewe piga magoti chini. Nimesema enda chini. Wewe nataka uongee vizuri. Kazi gani unapewanga? Mimi kazi. Na nataka uongee. Nataka unisikize vizuri. Kwa maana hii kesi hii ni kesi. Unanielewa? Na after this inaenda kutini. Na usipojiondoa na ukweli. Nataka useme ukweli. Mimi nitasema ukweli. Umewahi ona wakati ambapo umepewa kazi ya kuchimba? Umewahi ona nini inawekwa? Nataka mimi, useme ukweli yako. Mimi ukweli yangu ni kusema. Nataka niseme mimi hii shamba unaona hapa, hii shamba yote ni yetu mpaka kule. Kazi yenye napewa hapa ni kama hata ukiona hizi mbaazi mtu anakuja kama anataka kulimiwa ananipea kazi na lima. Hiyo mambo inamalizikia hapo. Sasa huyu mzee aliniambia nimchimbie shimo. Mara ngapi amekuambia? Ameniambia mara kama mbili. Mara kama mbili. Ukiwa unamchimbia. Amenipea kazi. Akaniambia nimchimbie. Mimi kumaliza kuchimba, mimi nikae. Nikaenda ni hivyo tu. Umesema hili shamba ni lenu. Hapa hii shamba ni yetu hapa. Huyu mtu akona shares katika shamba lenu. Huyu mimi namuona tu kwa kwanza. Akona shares, nimekuuliza akona shares. Ni kama ana shares. Ana shares ni kama ama akona shares. Si hapo siko sure. Unajua mimi si ndio nauzia watu mashamba. Hii ni shamba lenu. Umesema hivyo. Akona shares katika shamba lenu. Title deed kuna pahali inaitisha inaonyesha kuwa akona share nini hapa? Sasa mimi mambo ya title deed officer siwezi nikaelewa. Nani anaweza elewa? Maybe sasa wewe mmoja. Wewe ni kijana wangapi katika nyumba yenu? Watano. Nini mko watano? Wewe ni mkubwa? Hapana. Kuna wenye ni wakubwa. Kuna wenye ni wakubwa? Wakati ambapo unaambiwa mtu anatoka from nowhere kuchimba. Mtu anatoka from nowhere kuchimba. Si unaona hii ofisa hii mashamba ni mingi. Tusaidie nao nitakusaidia. Na kuna kazi kubwa nataka kufanya. Hapana, tusaidie tu. Kuna kazi kubwa. Hii ndio masaa yake. Wewe nataka muongee. Wewe mzee piga magoti, mimi sitaki ujinga. Ndio nasema. Sitaki ujinga hapa. Wewe mama. Sasa mbona mnatesa mama? Ati mbona watuatesa mama? Wewe bwana wako umejua unamtesa kiasi gani? Saa ipe nyamelala na melala na mani? Kaini chini kitako. Wewe. Umesema shamba ni lenu. Na huyu mzee ana shares katika shamba lenu, si ndio? Wakati ambapo anakuja anakuambia chimba hapa. Shamba la wenyewe unaweza enda na uchimbe bila kunini? Sasa unajua. Mbona ulipiga ripoti hata kwa nini? Ukiwa unapewa hiyo. Unajua mimi sijajua kama kuna mambo yenye anaendeleza. Unajua mtu akikwambia nilimia hapa nitakupea pesa. Inamaanisha akiwa amechimba maybe anaweka boundary yake. Na shamba ni lenu. Did you report? Mimi sijaripoti. Na wewe ndio unamchimbia. Tunaweza sema shamba ni lake. Kwa maana sasa unajua mimi mambo ya shamba. Uko na wazazi? Wewe si uongee uko. Wewe uko na wazazi na ongea na wewe uko na wazazi? Niko na wazazi. Wazazi wako wanajua unachimbanga? Wanajua napewa kazi ya kibarua. Ya kibarua? Ya kuchimba nini? Tuko na kibarua ya kulima hapa upande mahindi. Hiyo yote nafanyanga mpaka ya kupanda mahindi kulimia. Na sasa hii ya kuchimba futi tano kuenda chini, unaweza panda nini? Unajua inalingana na kile mtu anataka kupanda huko chini. Sasa umesema shamba ni unaona kijana kuna fenye unatuchanganyisha. Kama shamba ni lenu mtu anakuambia chimba futi tano kuenda chini. Bado unataka kuniambia ujui chini inawekwa hapo? Unajua mimi kwa akili yangu siwezi jua ni nini anataka kuweka. Kwa hiyo mara mbili hakuna hata siku moja umewaiona kuwa anaweka nini? Mimi akiniambia nichimbe mimi naenda. Sasa hii umepigiwa simu. Umeambiwa kazi. Ulikuwa unakuja kufanya kazi gani? Si kazi yoyote tu yenye inapatikana kama hiyo yenye ya kulimia hizo kazi za mkono. Wakati ambapo ulimwandikia message. Ya kuwa this time round hautachukua shilingi 500. Si ndio? Hiyo pesa ile ya ujinga unanilipanga ya 500 sitachukua. Ulisema ama hukuchukua sema? Nilisema. Ulisema kwa message. Ukasema this time round ulipe 1000 ngapi?
Elfumbili. Sindio? Ulisema ulipo elfumbili. Miatano nataka kulipo elfumbili. Ulikuwa nataka kulipo elfumbili. Iyo unaweza kutuambia penye ulikuwa umepeleka iyo nini? Ulienda ukachimba wapi? Iyo siku amenipea tu kazi kama iyo ingine nikachimba. Na ukachimba wapi? Hapa tu. Wapi? Hapa kando ya hapa. Hebu uamuke na utuambia uliweka ulichimba wapi? Nilichimba hapa. Hapa kando. Hii ndio ya kwanza na hiyo ingine nikachimba hapa. Nilichimba kama hapa na hapa. Sasa hapo, hiyo ni ya kwanza? Hii ndio ya kwanza. Hii ndio ya kwanza? Ya pili iko wapi? Ya pili ndio hiyo. Na huo unakuja kuzika after kuchimba? Mimi unajua mambo ya kuzika ndio sijaelewa ofisa. Na shamba ni lako? Ananiambia tu nichimbe. Ni siamba sio. Umejua kijana tuambie ukweli, tumesaa maisha hapa tukapata kuwa hapa hakuna remains of a fossil. Ongea ukweli. Hiyo ukweli ndio kitu tunataka. Umejua ukitaka nini? Umejua wapi ukitaka kujitoa kwa hii ngori? Ni ile kutoka na kutuambia hapa ndio nilikuwa nimefanya kazi. Hii ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli ofisa. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Si hakuna kitu kingine. Hao watu wamekuwa trained. Ni kama hao. Hiyo ndio ukweli. Wewe champe wachana na huyo kwanza. Hiyo ndio ukweli ofisa. Maybe sasa uulize kamande hiyo maneno. Wewe ndio ulikuwa unachimba unaweza kutuambia juu tunataka ni kuwa mtu ambaye alikuwa ameshikwa hapo hata bila sanduku. Na unajua shamba ni lenu. So you are going to be in for it. Maizi muulize huyu kamande ni after nimechimba ni nini naendelea. Utatuambia hapa hakuna kitu linini. Mi hakuna kitu nimeeka hapo. Huyu ndio anajua chenye wanaekanga. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Na hizi unaona hizi ndio mnatoa nao body parts. Kuna zingine hata ni kama inatolewa body parts hapa. Naona? Naona hizi? Hata hizi nataka ininiwe. Ibebwe. Naona hizo? Mpaka zibebwe. Mkubwa situchibe hapa basi. Umesema ni hapa ulikuwa umechiba? Hapa na pale. Ulichiba futi ngapi kwenda chini? Unajua sikuwa na kitu ya kupima ni kuchimba tu. Sikia nimechoka leo. Ushikia kwa kebo. Naona hizi? Champe. Tungepata nini nyingine hiyo kabag. What is this? Nataka hizi zitafanywa forensic nini? Investigation. Tuone kama hizi ndio wanaweza kuwa wanatoa body parts before washike. Naona hizi? Hiyo nini wezi kuanga bure. Hao watu wanaweza kuwa na biashara mingi. Si ile tu ya mchezo. Si unaona hizi? Taka hizi niziweke kwa bag. Unataka kuchukua simu? Kuna biashara mingi. Zo acha niziweke hapo kwa bag. Sasa mkubwa bwana hawa watu wanakutoka. Hai! Sina nimechoka. Umesema ulikuwa umechiba hapa? Hapa na hapo. Hapa na hapa. Wewe unachimbanga tunakuja kuzika. Sio mimi nazika, mimi napewa kazi tu na chimba.
Senior. Hebu ongea na hao marafiki. Ai. Oh, wewe. Yeah. Eh. Afisa niko hapa. Nani? Huu kijana anakaa mkorofi. Siwezi hadi beba hiyo. Unanipa kazi ngapi? Wewe hiyo nini? Wasemaje? Mm. Eh? Anasema tulichimba hapa. Wewe kijana tunataka tuambie ukweli. Ukweli ni hiyo tulichimba hapa. Tulichimba hapa. Hapa. Tulichimba hapa. Eh, hiyo ni ukweli. Comfort unakaa comfort. Hiyo ni ukweli. Utasema ukweli hapa. Wewe mlichimba hapa na nani? Eh, tulichimba. Mlichimba na nani? Nilichimba hapa. Ni mimi nilichimba hapa. Hapa ndio hapa ndio mli nini? Hapa ndio mli lakini kuna mahali nyingine. Ni hapo hiyo ndio kweli. Na kwanza ulituambia aje? Au ndio watu wa aina gani? Nilikuwa uliniuliza mbili nikakwambia moja hapa na nyingine hapa. Oh, unapigana na afisa. Nimeshaongea. Unapigana na afisa. Unapigana na afisa. Siezi. Unapigana na afisa. Nimesema ukweli. Kwa nini unacheza wewe? Maybe ni waonyeshe hiyo nyingine. Hebu twende. Twende niwaonyeshe hiyo nyingine. Kuna hiyo nyingine. Wewe twendeni. Hiyo ni kweli. Twendeni, hebu onyeshe hiyo hapo pengine. Huyu hata dia tachiba hapa. Atoa hiyo venye alichiba. Eh. Kuja hapa. Unapita wapi? Tupeleke hapo penye una nini? Huyu jamaa mbona anatubeba makamba? Na wote wanatubeba fala hivyo. Wewe cover up that side. Wao watu wenye uwezi amini. Hata huyu unaona hapa anakaa mzito kama nini? Anaweza kukushinda hapa na mbio. Chambi. Unaona watu wa Malendia venye wanafanya maneno huko. Hmm? Tajua Gen Z sasa imekuja. Wacha mchezo. Mama, unaona vile unatuweka na kazi ngumu? Tunatembea kwa kichaka kama kitu kinini. Hmm? Na hata huku huyu mzee anajua si wakati wa kwanza alikuwa anatupeleka huko. Wewe kijana? Oh, kumbe mnajua na nini? Eh? Wewe kijana, mimi naona hata hii bado ni nini? Hapa? Ni hapa. Hindi ya mwisho hii. Alinipea kazi tatu ya mwisho hii. Mzee unaenda wapi? Wewe. Hapa. Mzee. Sasa kojoa. Wewe, kojoa hapo. Hapa ndio ulichimba. Hapa ndio ya nilichimba hapa. Sasa nimekuelezea sijui ni alinipea kazi ya kuchimba. Sijajua ni ilikuwa anachimbia nini. Na unachimbanga, saa ngapi? Ni mchana tu ila masaa kama saa hii. Mchana? Mi naona bado hao watu wanatuchezea. Sini? Hapo ulichimba like nini? Ni muda. Miezi kama ngapi? Miezi kama 4. Penye tu huyu nani alipotea? Miezi 4.
Mimi waliniambia wameshiba kwenye. Wewe babaka amepotea miezi mingapi sasa hivi? Kwenye kuna ndizi. Miezi minne. Tulikuwa kwa message. Na ulisari ulipripoti ya nini? Kwa maana hii habari tumepata kwa ofisi recently. Sio walijibu wakapanda ndizi. Uliwahi peleka hii kesi pale popote? Sasa wakati huu ulikuwa unakaa miezi nne, ulikuja kujuaje sasa babako anini kabisa? Ulipata habari? Oh, ile message unasema ulisoma? Kukula tu mamake hapa. Eh? Ha? Dunia imeisha. Yaani umefurii kwa mzima. Sasa yuko hapa. Juu alisaa kula mali yake yote, lakini sijui watu wengine walizaliwa aje. Wenye huruma ni mama, wenye wale wa kufanya pia ni mama. Sasa where do you stand wa mama? Pia alikuwa stubborn kwa sababu. Stubborn bwana, ukurudishe kwa wazazi wake. Ama umrudishe umpangie hata nyumba kama ulikuwa mtu mwenye akona akili. Mtu ameka 50 umrudishe kwa mama yake. Si umemrudisha huko mamake baada atamchukua. Mwambie wamekuchosa, kwani wamama wangapi wameachana mabwana yao? Na mabwana yao wanakaa nini? Wewe unachukua bwana wako unaenda mnini? Huyu mama anafaa kupigwa seriously. Wewe unafaa kupigwa surely. Eh? Mnanitapia nini? Eh? Eh, huyu hata ni mama mjinga sana. Hebu muone wewe, huyu aliwa anasema. Wewe hata ndio mama mjinga. Wewe bibi. Wewe kwanza utakaa ndani wewe. Hata Biblia inasema mwanamke mzuri ni yule anajenga boma yake na mikono yake miwili. Alafu na yule mjinga anabomoa na mikono yake miwili. Wewe mbuba. Nani msaidia kubomoa? Hebu muone. Sina mbaya. Tau na tesa mama na tesa mama. Mbaya ni mpea kazi. Sasa imkura. Sijawahi wewe. Bila nafanya hivi huyu. Wewe. Chukua hivyo. Hata anatupima akili. Sini hata kama wanasema hapo. Huyu kijana bado ako na maneno. Kuna siri bado huyu kijana ako nayo. Hakuna siri nyingine. Maybe uulize mzee. Uwezi niambia unaweza uchimba mtu very open. Bali open hapa. Kaa hapa chini. Kaa chini. Unawa nini na wewe na bado? Wewe mzee umenitoa kwa kazi hii mambo mingi. Eh? Abonde askari. Eh? Wewe mama kaa chini huko. Unasimama nini? Kaa chini. Kaa chini. Sijimba shima kupeana bumbu kwa hapa mbapo. Kaa chini. Sasa sini hapa. Unakaa je ni kama nataka chakula. Hata wanavaa nguo zinafanana. Mtatemu. Mimi nimesema ukweli. Mimi nimesema ukweli. Mama natubeba ujinga hivi. Tumesema ni mimi nimesema ukweli. Uliza mzee ndio anajua. Wewe toa hiyo kofia kwa kichwa. Huwa ndio. Kubwa. Hiki sio naona aje. Nilichimba hapa. Hapa. Mimi nilichimba hapa. Kubwa hapa inabidi tukuja na jembe, vijiko na mali kwingine. Tuone hapa tutapata. Ah, ni hapa tu peke yake. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Tupate jembe, vijiko, and if possible we can get other men. Watusaidie. Mm. Juu sasa penye you have to hire experts. You have to hire some experts wenye wako so energetic. Wanaweza kutusaidia. True. Then if possible tukuje na ile mesha. Umejua kitu yenye ni? Umejua hata tukienda tuwa kitu kama umesema futi wanaongea juu ya wewe ulikuwa unachimba futi ngapi? 4 5 futi 4 5 tunaweza chimba ikifika futi 4 inafaa tupime, lakini mkubwa hata kutafuta expert. Kuna expert hapa hawa tutachimba na wao kesho sababu zaidi tukisema ni kuchimba sasa nchi kati hawa tutaweka ndani hawa tu. Wewe wachana nao. Wewe mzee, nyinyi mnaenda ndani. Wewe kijana, mimi ndaenda ndani. Ndaenda ndani. Simama haraka. Duka juu. Wewe. Sasa pole pole, hata huyo huyo mama ndio bado ako nje in out in bond. Okay. Funganisha hapa. Bwana mnatubeba ujinga. Haraka. Funga. Funga hapa. Sili.
Rudisha mikono chini. Mikono chini. Ndio mikono juu yende ukisema 1 2. Mzee. Wewe tembea huko. Twende. Wewe utarudi ndani, hakuna ati kitu atulishatoka. Shatoka nini? Kuna kitu imebaki? Mambo haya yote imeletwa na huyu mama. Na mimi na story yenu naingilia wapi na ulinipea kazi? Mama ndio analeta hiyo maneno yote. Kazi hiyo pingo. Takuwa hapo. Basi nyine kwa hapo. Imeacho hapo nyuma. Ndio. Mabadia nani kofia? Kofia. Naona watu wenye wanafanyanga hizi kazi za ujinga. Wewe mnapita wapi? Unafukua. Wewe. Ni hivyo tumesikia. Ah, tumesikia. Kwanza inafaa wapite tu tunapita hapa. Unafungua. Ah, unafungua hata hii ni njia nzuri sana. Hakuna kufungua. Sawa sawa. Wewe tembeni. Najaribu kufungua pingi. Kwanza wachukue mbele. Ninajaribu kupotea. Ni kama unapotea tuambie. Twende. Twende. Kabara. Unaongea nini? Tuongee, tuongee. Unaongea? Ah, tuongee, atuongee, atuongee. Jinga nini? Si tumenyamaza. Tumenyamaza kwa nini? Mnanyamaza? Hizi mangombe. Wewe. Mnanyamaza nini? Tuongee. Haya mnaongea nini? Tuongee. Tuongee. Yes. Chukua hii. Ya kijana yako. Tuende. Yes. Na ile nini kama tungeweza pata ile nini na kama nini mbili hivi. Sijui najiita aje. Wewe. Vipo nimesikia nimesikia. Nyanga hii. Ulikuwa unakimbia? Ah, ni hivyo ni hivyo. Nimesikia afande. Shika huyo, shika huyo, careful.
Kuja hapa. Kuna moja. Leta hapa raka. Wewe huyo aeke boot ama nini? Tena nini? Huko. Wewe tusaidie na maji ya kunywa. Maji. Ingia. Ha, ingia kwa boot hapa. Wewe kaa kwa boot haraka. Ingia, ingia hapa haraka, ingia hapa haraka. Rakisha. Toa viatu, acha ujinga. Ingia hapa haraka. Basi. Kunje huko. Kunje huko. Nama.